ndio hiyo, mtu anabomolewa nyumba na watoto wanapata pneumonia. Hii ni serikali ya kiunyama. Ni kweli si kweli? Wangapi analaani kitu hicho cha kubomoa bomoa manyumba kila wakati? Na wao walikuwa wameahidi wakichukua usukani hakuna mambo ya kubomolea wananchi tena. Lakini wamezindisha na tena wametia fora. Na sisi wenyewe hatutanyamaza. Tena sio sisi watu wa kupiga kelele. We will do action. We are taking civic action. We are taking legal action. Because it is the right. Kila mwananchi ni haki yake kupata mahala ambapo anaita nyumbani, malazi bora na chakula bora. The right to decent housing ni right ya kila mwananchi wa Kenya. Chini ya katiba mpya aliyoikabidhi Kenya hii mzee amelala Mwai Kibaki, ambaye tulifanikiwa sana mimi binafsi miaka mitano nikimshikilia mzee Kibaki, uchumi ukakuwa marudufu. Na ndio tulikuwa tunapangia hata barabara hizi kutoka Nairobi Thika Superhighway. Uhuru akazindika, Wakenya watanyanyazwa, Wakenya wataharibiwa hata maisha. Kwa hivyo we will stand. Kesho hatutaki peremende. Kesho tuko kwa mahakama kutetea uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Wangapi wanakataa na uwanja wetu? Nataka tuone kisha hiyo live. Wangapi wanasema tuendelee na kupigania haki zetu tukijiandaa kuwapeleka wa nyumbani? Wacha niwaambieni, hewa ya mapinduzi inavuma. Vijana Genz wakaanzisha 2024, na tunasema mkirudisha hiyo finance bill kwa njia zozote zile, Wakenya watatoka tena tuseme la. Wangapi watajitokeza tena tuseme la? Alafu mvumo wa watu kufanya one term umefika. President wa Marekani Biden, one term ya miaka minne, amerudi kwa mamlaka Trump. President wa Botswana aitwa Masasi akasalimu amri, amefanya one term, ametangaza kwamba yeye chama cha rafiki yangu anaitwa Duma Boko kimesweep kila kitu. One term. Liberia vile vile. Kwa hivyo msiogope, msiogope ati muambiwe Sakaya anaweza kuiba kura. Haitawezekana. Sisi sio wale wengine wa mazoea kuibiwa kura. Tumepindua maneno. This is a revolution. And when it's a revolution, you cannot steal. Kwa hivyo musife moyo. Mujikakamue wananchi wa Kenya. Watu wa Murang'a. Murang'a ni mahala pa ajabu. Watu wa Murang'a ndio wamejenga Nairobi. Kina mzee Kirima na wengineo. Mimi nilikuwa assistant minister mzee maarufu kabisa wa kutoka Murang'a. The MP for Kiharu that time, mzee Kenneth Matiba. Tumeangalia, tumeona, tumefanya kazi na kila mtu. Kwa hivyo tukisema tuko tayari, mtuamini. Mnatuamini jameni? Niko kanatego. Wangapi anatuamini? Na kuamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ili, kwa sababu lazima tuendelee na uimbaji kidogo, nataka nyinyi mjue tunasema hivi. Ruto akijaribu ataseme badala ya yeye watu wa Kenya waweze hata kuvumilia, na wanaomba hiyo 2027 tafika lini? Lakini wanajaribu kusema ati warekebishe katiba. Katiba iliyotupatia Kibaki, badala ya miaka mitano waongeze ifike miaka saba. Wangapi wanasema hatuwezi kukubali mambo hayo? Yaani watu analia muondoke, kufa driver, kufa driver. Story ndio hiyo. Kwa hivyo mimi nawapongeza. Naona vile umejitokeza kwa wingi. Na kusema kweli, wimbi ya mapinduzi, ya mabadiliko, ya vijana wetu kupata nafasi. Naona Keno hii ambayo ilianza kama petrol station ya Keno, hii itakuwa a city going forward. Kwa sababu lazima vijana wapate mahali ya kufanya kazi.
Keno hii ni mfano mzuri zaidi. Na kwa hivyo Mungu abariki na walinde sana. Asanteni sana. Thank you so much. I'll kindly urge you, Your Excellency Dr. Kalonzo Musyoka, to give us only kadika kama tatu diyo tuweze kumualika Garoya Junior. Na anapo kuje na kuwamba DJ mahali uliko, ukaweze kutuchezea national anthem, diyo Garoya Junior akaweze kuleta shukulani zake. Aya, aya, hey, sama, hey, hey. Ah, did I was, hey, hey. Yani, mwadeteli gijio kwa. Yeah.